penyu hapa, lakini leo ni siku ya baba. Na sitasema mengi leo, mimi ni kusema kwamba baba kwetu ni Luanda, karibu nyumbani. Na baba, mimi nimeona ukitembea. Umekuwa kule Kakamega na ukakuwa na watu wengi zaidi. Ukaenda kule Bungoma, ukakuwa na watu wengi zaidi. Na leo umekuja hapa Vihiga County, na uko na watu hapa wengi wengi zaidi. Mimi ningependa kusema hivi baba, kwamba wewe unapendwa na wananchi. Get to the people directly. Usikubali wale watu ambao kule Nairobi wanakuambia kwamba usiende kwa wananchi. Enda kwa wananchi direct. Watu wa Western Kenya wanakuheshimu, wanakuunga mkono na watasimama na wewe 2022. Jambo la mwisho ambalo mimi nataka kusema hapa kama Vihiga declaration, na mimi ningependa munisaidie wale watu mko hapa. Ebu mubebe mkono juu. Tafadhali tubebe mkono juu. Na murudie hii maneno ambayo nitasema. Kwamba mimi kama mkaaji wa Vihiga County, na mpiga kura wa Vihiga County, ninaapa kwamba mwaka wa 2022 nitasimama na baba Raila Odinga akuwe rais wa tano wa Kenya, kwa sababu baba amesaidia nchi hii, kwa sababu baba amekuwa mstari wa mbele kuleta demokrasia Kenya, kwa sababu baba amepigana na ufisadi, kwa sababu baba ameleta vyama vingi vya kisiasa, kwa sababu baba anajali mtu mdogo, kwa sababu baba ameleta umoja Kenya, nitampigia kura. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Na kama mnapigia baba kura, mkumbuke kwamba baba lazima akuwe na majeshi. Na nyinyi mumejua Mheshimiwa Godfrey Osotsi amekuwa jeshi namba moja wa baba. Kwa hivyo ningependa kwamba watu wa Vihiga, wakati munaweka kura ya baba, munakumbuka kwamba serikali ya baba, sisi tunataka kuwa ndani ya serikali. Na mimi nataka kuwa ndani ya serikali nikiwa senator wenyu wa Vihiga County. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunaombea baba, tukitoka hapa tunaenda kule Luanda, watu wengi wametungoja. Lakini baba, nataka kuhakikisha kwamba mkoa wa Magharibi, wewe wananchi wako na wewe. Na watakupigia kura mingi sana kama mvua. Mtasimama na baba? Hebu tubebe mkono juu tuonyeshe. Beba mkono. Baba Raila Odinga, hapana sema baba, sema Rais Raila Amolo Odinga.